Tienzi Miti, Reti Kechiko, Reti Mochanga, Korog, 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 Korog. Hapa niko na rafiki mwingine hapa, anasema, embarambamba, ambia mafans wangu wa subscribe. Sijua naituaje, unaituaje? Vane Onsige. Eh? Vane Onsige. Ya jine naonekana kama ni Kisii. Unataka masabiki kusaidiaje? Nataka wanisaidie kusubscribe my channel. Unaitua nani kwa channel? Yani unaituaje kwa YouTube? Vane Onsige. Vane? Onsige. Umeoa ama umeolewa? Umeolewa. Na nani? Mbarambamba. Eh? Yeah? Mbarambamba. Mimi ama mwingine? Wewe. Anyway, Mungu awalinde, saidia huyu dem kusubscribe channel yake anaitwa Vane Onsige. Ah, mesema mimi ndio. Mimi ndio. Aguata matindo varo. Aguata matindo varo.